maneno ya mashule kuchomwa. Mimi tu ningewaomba watoto wetu, tafadhali, mnajua maisha yamekuwa ngumu, mkichoma shule, vitu zenyu zikichomeka, inakuwa shida ni kwa wazazi. Wazazi wana struggle. Wana struggle hata kulipa fees. Wazazi wana struggle hata kuhakikisha mko na chakula. Wajamani, tuchunge mashule yetu. Kama kuna shida, tusemezane, tuongee. Walimu, tusikize students. Students, wasikize walimu. Kwa sababu, tukataa kuongea, tutaendelea kuona hizi visa. Na wazazi pia, wa take responsibility ya watoto. Lazima a parent is about carrot and stick. It cannot be carrot all the time. You have to also to be very firm to your children. Let us be very firm to our children. Let us install discipline in our children. Na tukiweka discipline kwa watoto wetu, mambo kama haya hayatafanyika. Kwa hivyo, lazima mzazi, wazazi, walimu, watoto na viongozi wafanye pamoja. Ndio visa kama hizi ziweze tuweze kuziepuka. Tunajenga makanisa na pesa zetu. Na hizo makanisa pia usaidia kueneza neno katika inchi na dunia yetu. Kwa hivyo, tukitengeneza hizo sheria, mimi ningependa kuwauliza wabunge. Wakitengeneza hizo sheria pia, wakue very sensitive. Kuangalia hii ministry ya kanisa, kazi yake ni ipi. Kwa hivyo ningewaomba sana, hiyo sheria ikiletwa parliament, waangalie. Kwa sababu, sisi ndio tunajenga makanisa, all those, hao watu wana pesa, hata hizo properties wako nazo, ni sisi tumechanga, ni sisi tumejenga hizo properties. Ni vizuri, viongozi tufanye kazi na amani, na watu wakae chini tu wasikizane, tuangalie nchi yetu ya Kenya, Mwenyezi Mungu atusaidie. Hii dunia sio ya mtu, sisi wote ni viongozi, tukae chini pamoja, tusemezane, tuweze kuongoza nchi yetu ya Kenya kwa amani. Na viongozi kupatiana heshima tu pia ni kitu cha maana sana. Kwa sababu saa ingine, tunapiga watoto wetu, au majensi tukisema wanafanya mambo mabaya ama nini. But monkey see, monkey do. Hawa vijana vile wanaona sisi tunabebana kama viongozi, tunatukanana, tunafanya nini. Sasa, tukifanya hivyo na wao watafanya nini. Kwa hivyo, I think sisi kama viongozi pia, tujiangalie mienendo yetu kama viongozi, na tuishi kama tu viongozi.